Tutaishi. Amen. Tutaishi. Amen. Hallelujah. Lazima unialike kwenye kitchen party ya mtoto wako. Amen. Lazima nikualike kwenye kitchen party ya mwanangu. Amen. You will be alive. Amen. You must be alive. Amen. Na siku moja utaniambia pastor, hivi unakumbuka tuliombaga yale maombi? Amen. Tukamwambia Mungu atupe uhai mrefu. Yes. Utanikumbusha namna hiyo kwenye kitchen party ya Vanessa. Yes. Tutakuwa tumeshona na sare. Hey. Utanialika kwenye kitchen party ya mtoto wako niambie pasta njoo uombe. Yeah. Na nitakuja nitaomba. Hey. Nitakuwa ninaomba huku ninapiga kigelegele. Yes. Kwa sababu Mungu ametupa uhai mrefu. Hey. Hallelujah. Yes. Tutawaona watoto wetu wakimaliza vyuo vikuu. Amen. Tutakuwepo kwenye graduation za. Yes. Na nikuambie shogangu wala tutakuwa tujaota makunyanzi. Oh, yeah. Tutakuwa bado tuko vizuri. Super. Bado high heels inavalika. Bado wigi inavalika. Unajua kuna kitu kizuri kama unaenda kwenye graduation ya mtoto wa mama bado uko vizuri. Yani wanafunzi wengine wote wanamwangalia sema yule mama yake nani yule. Watakuwa nasema yule ndio mama David. Yule ndio mama yake Alice. Hey, mama yake bado ni mzuri. Mama yake bado ana nguvu. Ikawe fungu lako kwa jina la Yesu. Ikawe fungu lako kwa jina la Yesu. Kila wakati jitamkie. Hallelujah. Tutaishi. Jesus.